all listen to God who has given me the opportunity. Na juu ya mambo yote umsikilize Mungu ambaye amekupa nafasi. So if God is going to prepare you with the people that he has given you. Ya kwamba Mungu amekutayarisha na wale watu ambaye amekupa. And I request the general secretary not to continue, not to be having very frequent transfers. Na nimeambia general secretary asikue na uhamisho wa kila saa. So that whatever you have planned. Ili ya kwamba kile umepanda. But if you have planned for 5 years. Hata kama umepanda kwa miaka kidogo. You will be 5 years. Miaka tano. You will be able to do whatever. So with the new development strategies, na kwa hivyo katika hii mipangilio mpya, we have professionals here who will be working with you. Tuko na wanataalamu hapa ambao watakuwa wanafanya kazi pamoja na. In terms of finances and other areas. Kwa mambo ya kipesa na mambo nyingine. So we are just going to be a wing here at the headquarters to support you. Tutakuwa tu hapa katika headquarters ili tuwaunge mkono. We will be supporting staff. Tutakuwa tunawasupport na handing over to the senior bishops. Na kazi nyingi ninapatia senior bishops. So that you will do what God wants you to do. Ili muweze kufanya kazi ile Mungu anataka mfanye. So that I can remain here with the priesthood work only. Ili naweza kubaki hapa na kazi ya ukohani peke yake. But in terms of developing and other programs and handing over to the senior. Na katika mipango ya development na mambo zingine na wawachilia leo. So it's up to your duties. Na kwa hivyo ni jukumu leni. So that we'll be able to work. Ili muweze kufanya kazi. And so what am I saying? Na ninasema nini basi? I'm saying give me time here at the headquarters. Ninasema munipe nafasi hapa ni Neve headquarters. We will only handle a few of the issues. Tutakuwa tunashughulikia tu mambo machache. But a lot of duties we are giving to the senior bishops. Na majukumu mingi tunapatia ma senior bishops. In terms of administration. Kwa mambo ya administration. In terms of leadership. Mambo ya uongozi. In terms of education. Mambo ya elimu. Only we shall be helping you support groups on the Neve. Tutakuwa tunawasupport mambo kidogo hapa ni Neve. So if you are appointed in Neve quarters. Na kwa hivyo ukichaguliwa hapa ni Neve. I'm expecting you to be a professional. Ninatarajia uwe na maarifa. So that you'll be able to help those in the field. Ili uweze kusaidia wale ambao wako katika wao. After that note I say this. Na kufikia hapo ninasema hivi. There's no good word I have for you. Sina jambo zuri niko nalo. And I don't have a bad word for you. Na sina jambo mbaya kwenu. I leave it unto the Lord. Ninaiwachia Mungu. Wakati maendeleo naingia wanaingia. Naingia. Naingia. Amen. Hao ndio wanafikiri bado. Kila siku wengine wanagombana ati sisi wa Israeli ndio yuko chini kwa dini nyingine. Mungu ya kila mara iko na siku yake yake. Hata kuumba binadamu duniani, kuumba ba alafu naanza watu yote mafanyika. Aniendelea naye pole. Waisraeli pia walianza wakati wa Daudi Paulo, naingia mpaka wakati wa Mbaraka, naingia mpaka wakati wa Profesa Junior Sadiki. Si mabadiliko hivyo sasa. Hivi nasema namna hii. Upande wa wanaume wazungu, wanasikia mafundisho ya leo. Nani naweza kusema kusaidia sisi na ninasikia naweza kuingiza kanisa hii kwa njia mbili. Wazuri iko hapo. Nani naweza kwa mkuu? Nani naweza kwa mkuu? Mwasi tukisimama basi. Eleza watu kitu gani wewe unapata
kanisa yetu hii, esa kuende.